Allah sallallahu nalike wazima yallahi ma aljamaa nyezi mungu kama michano wenji shahaina wa rafar qiyana nyezi mungu kala jalao na shetani ni wali wa hai na hana mika wali wa shetani wa mdambron pege ya khatiba ambi ukaya mungu ni meza suna sa msipu alelo lumbureje huda honi wa vilanzi ya nyilu aji ikaw kaza kabira risteze adabu sa msipu alelo unu hakaunu siku mtukufu haina mbi awasi mnyezi mungu lelo wengi hama hama awasi ya armali mbambi la kiyama rifanya hadhari hapo kwa sikini hana mazoea ikayao tuyelitia ya kisilam ya ulumu kwa kumazali wa miwano mahalahoni rifanya hadhari soti pia rijuoka kuna ujaoka mbu mbu manamisha mwono ito ni manamshao hamza zao hamdu mshao hamza zao hamdu mshao hawe manashewa hawe mananyambu mshao shao nitona wao kuna ujua walika miwano usilamu hatu harasa zenungo zimu mingeni piridia usiku unu ristani riya mnyezi mungu meziyamaki li anna rabba ramalani huwa rabbu saibi shuhur ya mnyezi mungu wa ramalani wende mnyezi mungu wa mezimuraji rifunga sali batima riya mnyezi mungu riya jaya na mnarakaya mnyezi mungu ya resisi zese nyama zahari hauka haina wa wala batima mnyezi mungu wa bariki shaina wa rika yao luwa farikiana mnyezi mungu kwa ule nao mchuga mokaya haina wa wala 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 batima waishi iza nao wena wala mzima mnyezi mungu ne wali wa hao nika mnyezi mungu ne amesha isa mshanyu ya abuga mjuhilano ambe kinyume ya abuga rituwaka eka ni farikiana ya bukartina mfutuka nizo ekuruana utimizi ila mbya ukaya na mke batima hapuka kamfarikiana na mbya ufashiri watukufu chana rika batima rika ujusabe na kilo shiru rika batima rika ujusabe na kilo shiru hansi ya waranzao uambuwe mbira wa imanini wa mamasha Allah uambuwa na mbya batima basi kwa ila mbya ukaya kamfarikiana tafshalu na mbya ufashiri watama habari huku ya zefu sahali zeni zaazo ya kazi jasa zela zaazo na zitole jaya insha Allah kasi wa nadamu wa rupati kwa mwa wanao basi zefu sahatu na sina kama ya ukimafya wana wa mju wa Allah na vimu na sina kama ya kakwa na ulansi ya zefu sahatu zeni zaazo jibani urdurani na mama rindo shangwa tote na nyawazima rudiri hime kama ni Marekani ni Europa likabatima likawa mafiyadi rasuli sallallahu alayhi wa sallama rishakezi wa sahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallama imenaka watima wabana na zenti zonti pia wabashini ato dini ni rasuli malero engeme sila wa rasuli fiyana tatajo tuwa dini shimiri Allahumma chamana imina rahim wa faizin sinina baala sinin mushtamiina khaira